jarida kwenye sehemu ya pili. Lakini sasa mtazamaji, ni tuelekee kwake Emmanuel To, ambapo mkutano wa chama cha muungano Azimio la Umoja unatarajiwa kufanyika hii leo. Emmanuel To anafuatilia mkutano huo na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Emmanuel To, tueleze ni yapi tunatarajia kwenye kikao hicho cha Azimio la Umoja wa Kenya. Na asante sana. Kwa sasa tuko katika kaunti ya Kajiado, ambapo mkutano huu unatarajiwa kuanza wakati wote kutoka sasa, na baadhi ya viongozi wameendelea kufika hapa. Dakika chache zilizopita nimemwona Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa chama cha Wiper, pia akifika katika mkutano huu. Ni mkutano wa faraga, na tunatarajia kwamba baadhi ya viongozi ambao wanatarajiwa kufika hapa ni kinara wa Azimio Raila Odinga, ambaye alikuwa mgombea wa kiti cha urais siku chache zilizopita, na kwa sasa kuna wale ambao bado wanaendelea kuingia, tutakuwa tunaangalia ni akina nani. Lakini mkutano huu haswa ni kupanga mikakati ya kuachua ama kupata zile viti za uongozi wa majumba mawili ya ubunge, yani seneti na bunge la kitaifa, ambapo Kenneth Marende ambaye pia ni speaker wa zamani anatarajiwa kufika hapa ama yuko hapa, anatarajiwa kupata kiti hicho. Lakini kwa sasa kuna baadhi ambao wanafika, naomba tu sijui kama tunaweza kupata picha hiyo. Na tutakuwa tunazungumza na mheshimiwa Timu Wanyonyi wa Westlands dakika chache zijazo, lakini kwa sasa kuna gari ambalo linangoja dakika chache zijazo pale mbele. Lakini kabla lifike, naomba tuzungumze tu na Timu Wanyonyi, mbunge wa Westlands, atuambie tu mkutano huu tunatarajia nini ifanyike. Halo, asante sana. Tuko hapa kwa mkutano ya kwa wanachama wa Azimio kufanya matayarisho ambayo ita kesho tukienda bunge, kwa sababu kuna shughuli mzuri maalum sana kesho tunafanya. Tutakuwa tunayapikia speaker kura, na vile vile tunaangalia vile bunge liko tunaendesha, kwa sababu lazima tuangalie upande wetu tumejipanga namna gani, kwa sababu hii ni kura tu kama ile kura ya yenye tumetoka hiyo ya kawaida. Na labda kwa sababu najua una taarifa kuhusu yale ambayo yanapangwa, kiti cha uspika upande wa Azimio umeamua ni nani anapatiwa? Sisi kuna wale washachukua maforms, kuna mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kuna mheshimiwa Kenneth Marende, na kuna wengine hao ndio upande wetu. Tunajua tukishamaliza mkutano pengine mwisho tutakuwa na mkombeaji mmoja, hatuwezi kupeleka watu wawili waende kupikania kiti moja ambayo inaweza katuponyoka. Kwa hivyo mimi nafikiria baada ya mkutano tutatoa taarifa na tuwaonyeshe nani ndiye atakuwa candidate wetu. Okay. Na labda mwisho, ubabe wenu katika mabunge yote, bunge la seneti, bunge la taifa, unaona kama mna nambari za kutosha kuhakikisha kwamba mnaendesha ajenda ambayo mnafaa kuipeleka? Kwa kawaida tuko na namba. Kwa ukiangalia katika Senate, baada ya Senator Wetangula kujiuzulu kutoka kwa kiti cha Senate, inamaanisha wao wako na 23, tuko na 23. The number iko equal. So itamaanisha pia mwenye anatafuta hicho kiti pia akuwa na umaarufu wake, anaweza pata kura hata kutoka upande mwingine wa upinzani. Okay. Yeah. Asante sana. Asante mheshimiwa. Wewe umekuwa ni Timu Wanyonyi, mbunge wa Westlands, akitupa taarifa yake tu kuhusiana na yale ambayo tunatarajia kwa sasa. Kuna wale ambao bado wanafika hapa, tunamtarajia kinara wa Azimio ama kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga pia kufika, lakini kwa sasa nimearifiwa tu kwamba Martha Karua kinara ama yule naibu mgombea wa kiti cha urais kwa chama cha Azimio amefika, na ndio yule anakuja kwa sasa kufika kwenye mkutano huu, kumaanisha kwamba Raila Odinga atakuwa anafika hapa wakati wote kutoka sasa. Kumbuka kesi iliyokuwa ambayo alikuwa amefikisha mahakamani iliambulia patupu, wakati ambapo alikuwa anatafuta kupata nafasi ya kura zile za urais kurejelewa ama kurudiwa, lakini haikufanyika. Na sijui kama tutapata nafasi ya kuzungumza naye Martha Karua kwa sasa kutueleza tu. Mheshimiwa, we live on so KTN News. Thank okay. you so much. Thank you. All right. Wewe umekuwa ni Martha Karua ambaye ni kinara wa chama cha Kenya pia, na amekuwa ni mgombea mwenzo wa Raila Odinga kwa kiti cha urais. Kwa hivyo shughuli ni hiyo kwa